Dhulm imegawanyika aina tatu. Kuna dhulmu ya baina ya mja na nafsi yake. Kivipi? Kufanya maasi. Ukifanya maasi umedhulumu nini? Nafsi yako. Hii ni ya kwanza. Kuna dhulmu baina ya wewe na Muislamu mwenzako. Umempiga, umechukua mali yake, umemtukana. Hiyo ni dhulma ambayo iko baina yako na Muislamu mwenzako. Na kuna dhulma ambaye mwanadamu anaifanya inakuwa baina yake na Mwenyezi Mungu. Na hii ni nini? Kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.